mwepesi. Mambo ya siasa tufanye nini? Tutulize. Kwanza tufanye kazi ya hawa wananchi. Tunamna hiyo. Mambo ya kusafirisha watu kutoka kona hii kwenda kona ile tuachane nayo. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Sawa hivi tufanye kazi ya nini? Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, mimi nikiwa kiongozi wenu, naomba kwa unyenyekevu tulizeni bomu hii. Mambo bado ama namna gani jamani? Tufanye nini? Watulize bomu, si ndio? Hawa viongozi wote mimi nitawapotisha chini na niwapange vizuri, wawape siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo. Tunamwelewa jamani? Niwachache pia mkatulia, wacha niongee na watu wa Lamu. Lamu ya njano, Lamu ya njano. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana sababu ile mambo yote umesema leo, unatutengenezea barabara, unanifanya chairman wa barabara kule Kenya. Kesho tarehe 15 kulingana na yale mambo nimepitisha, ninatuma shilingi bilioni 1 ndio ifanye kazi hapa Kiambu. Kwa hivyo na gavana, pesa nimeleta tukiwa na rais kwa nia yao waliwaizi kazi. Watu lazima wafanyiwe kazi, lazima kazi ifanywe. Na nikianza kupanga hivi kazi kuzizaza ndipo mbango kazi itafanywa kwa kikwepo kesi taraja sana Kwa hivyo kwa hivyo gavana wa Matangi hapa Kiambu kaunti. Mimi ndio nitapinga gavana wa Matangi hapa Kiambu. Tumekuwa tukizikwa, tunapeleka kwa kila mwananchi mpaka nyumbani, na hata kila mwananchi hapa na fataliza Excellency. Tunaongeza mpaka mbegu, tunapeleka mpaka na fataliza ya Excellency, na niwapata mapi kuwa mzuri zaidi. Tunaongeza mpaka tushuhuri ile tunaitwa ya Excellency, kuku ile ndogo ya mama mboga anapata vile tumifaranga. Ewa hukuwa muuzaji wa malazi, sisi ni Excellency tumeshika amana kwa group, wanafanya kazi hiyo ya tashini ya Excellency. Sisi hatuna mchezo kwa kazi yako, tunataka kazi yako ingali ya Excellency, na sisi wanatambui ndio tusaidinde ya Excellency. Nataka niseme na mtangazo wazi ya kwamba ya Excellency ajenda yako ya kuendeleza na vijana wapate kazi, sisi tuko nayo kwa mkono.